Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Namwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Leo tunamshirikisha ndugu yetu George Joseph Lekule katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake unaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaochipuka, na roho yake ingie katika furaha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu George Joseph Lekule katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. George, kwani kwa ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Amen.